Ndugu Justus Kizito, yeye mwenyewe ni mzito huyu. Baba huyu tutamwacha Lamu leo. ODM. ODM. Bas mimi naitwa Justus Kizito Mgali, nimekuwa mjumbe wa Shinyalu na pia mwenyekiti wa ODM kule Kakamega. Chama ni ODM. Langu ni kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, tumeona dhuluma. Hii ni dhuluma ambayo watu wa Lamu wamefanywa siku nenda siku rudi. Kwa sababu mimi nimekuwa mjumbe wa Shinyalu, pesa za CDF ziko kawaida na ni sawa kila mahali. Ukija kwetu huko nimejenga magorofa, tumenunua mabasi, tunalipia watoto na kadhalika. Hapa nauliza, fedha zinazokuja hapa zinaenda wapi? Kama tunaweza kuacha watoto wetu waumie hivi, hawa watoto wanaenda kukompiti na wengine Kenya mzima. Baba utakapokuwa rais na utachukua, wewe ndio rais wetu, hakuna mwingine. Wewe uje umalize dhulma na udhalimu unaofanyiwa watu wa Lamu na hawa marginalized people. Hii sio sawa kabisa. Na huyu mjumbe wa hapa, wanga rafiki yangu, utamtafuta nimwambie hapana. Wewe unavaa vizuri, unakuja Nairobi, unaacha watoto wenu wananyakana. Wanaumia. Nasema washindwe, si namna hiyo? Kwa hiyo baba uchukue mambo haya na usaidie. Mimi natoka Kakamega, nimekuja tu kujionea mwenyewe, lakini baba watu wa Kakamega wamenambia wewe lazima usimame kuwa rais, hakuna mwingine. Na wamesema kwamba tuje tuungane na watu wa Pwani, ni watu tulifanya nao kazi kutoka kitambo. Waluya na Wapwani wako pamoja. Si namna hiyo? Asante. Aya, dada Mishi Juma Mboko. Asante sana Your Excellency Governor. Governor Abdul Somad Sharif Nasir aka Mwanamwema. Na yeye mwenye ana wasto akiwa hapa Lamu. Ukisikia masharifu, basi Lamu masharifu ndio kwao. Na ukimwona Abdul Somad Sharif Nasir, baba, ujue huyu yuko nyumbani, ndani ya nyumba. Nimshukuru Your Excellency Raila Amolo Odinga. Waswahili wanasema hayawi hayawi. Watu wa Manda mupo? Mupo chonjo? Muko tayari kufanya registration? Muko tayari kuwa wanachama? Kwa sababu tumeona ya kwamba Manda Maweni, hata mimi leo nimeweka historia kufika Manda Maweni. Nimekuja Lamu sana, nimekuja Manda, lakini sikuwa nimefika Maweni. Na nimejionea, sitaki kuambiwa wala kusikia, nimejionea kwa macho. MCA wetu, congratulations kwa kufikiria watu wako. Mwenyezi Mungu akulipe jaza yako. Na nisema